Jina langu ni Frederick Asiku, nafanya kazi na World Vision Kenya kama mkurugenzi anayesimamia masuala ya ubora wa miradi. Na leo tumekuja hapa Mwimaita Primary School kuanzisha mradi huu wa maji, kama mnavyoona tangi hili ambalo tumelijenga kwa ufadhili kutoka KenGen Kenya. Na tuko na furaha kwamba World Vision kwa miaka hii 50 ambayo tumekuwa Kenya, tumefanya miradi mingi ya maji na usafi, kwa sababu tumetambua kwamba maji na usafi ni changio kubwa kwa ubora wa jamii yote, kwa sababu tunapoleta maji tunaimarisha afya ya wazazi, ya watoto na jamii yote kwa jumla, na kupunguza magonjwa mengi ambayo yanabatana na ukosefu wa maji na usafi. Katika Kenya, World Vision tunajivunia kwamba kando na serikali, sisi tumerangiwa kuwa namba 2 kwa kuchangia uimarishaji wa foundations za maji, infrastructure za maji, na kuchangia kuimarisha mizingi yote ya maji. So we have invested, tumechangia kwingi sana kwa kuimarisha maji katika sehemu hii ya Salga na katika Kenya yote nzima. Kwa hivyo tunaomba wote wafadhili wajiunge na sisi, washikandao wengine, tuendelee kuimarisha hali ya maji katika Salga na pia katika kaunti zingine zote 37 ambayo tunafanya kazi, na hata zote katika Kenya hii ambayo tunaishi. Huu mradi umetugharimu 1,700, 700,000 ambazo tumlichangiwa na shirika la KenGen, na pia World Vision kwa michango mingine tutaendelea kuweka miradi ingine katika sehemu hii kuchangia hali ya ubora wa maji. Kwa majina mimi naitwa Engineer Kleti Bore. Mimi ni engineer kwa kampuni ya KenGen, nikifanya kitengo cha geothermal. Kwa hii mradi KenGen imeshirikiana na World Vision, KenGen ikitoa financing, ikitoa fedha yenye ilisaidia kujenga huu mradi. Na ni kwa sababu huu mradi ya maji iko kati ya zile tunaita our CSR scope of policies. So kwa CSR policy yetu inakava mambo ya maji na sanitation, mambo ya elimu na environment. Hizo ndio tunafoka sana, lakini pia tunasaidia kwa kupeana scholarships kwa wale wanafunzi ambao hawajiwezi, na kwa wakati mwingine pia tukiwa wakati ya kiangazi na communities wako na njaa, tukiwa na uwezo huwa pia tunapeana chakula kwa mashule. Kwanza mambo ya maji iko jambo la muhimu katika policy yetu ya CSR. So wakati World Vision walitu approach na wakatueleza ile shida hii shule inapitia kwa ukosefu wa maji, na sisi wenyewe tunaelewa shida yenye community inapatanga wakati haina maji. Mahali tunafanya kazi huko Naivasha na hata huko kwa Hydros, shida inakuanga sana sana ya maji. So tulipoongeleshwa na World Vision na tukaona hiyo need, tukaona ya kwamba kutoa fedha kusaidia hii community, hii mradi ya maji itagusa hawa wanafunzi kwa njia kubwa sana. Kwa sababu tuliambiwa vile wanafunzi wanateseka sana wakati hawakuwa na maji. Wengine hata walikuwa wanakosa shule ndio waende wakitafuta maji, na maji ya area hii haina maji, haina mito. So tukaona ni jambo la muhimu tuwasaidie waweze kuharvest maji yenye Mungu ametupatia kupitia mvua. Na tumefurahi sana kwa sababu tumeona furaha yenye iko kwa wanafunzi, yenye iko kwa wazazi, yenye iko kwa walimu, na hiyo inatufurahisha pia sisi kama kama kampuni. Jina langu ni Catherine Karime, head teacher cum principal Mwimaita Comprehensive School.
situated at Mosop in Nakuru, Rongai. So we appreciate the fact that I'm here and kufika hivi nikakuta there is an ongoing project in Awaitas, and we started immediately on arrival. We embarked on the construction of the tank together with the, by then I didn't understand what is Kenigen, what is ore division, but I gave myself time to just see. So when they arrived, they told me they are undertaking this mission, and especially when they focused about ni mutoto anataka kulenga, the focus was the Sharod in terms of provision of water. I did it embraced. So we started with them from the scratch, like hapa tukabomoa ile tank ilikuwa ndogo. When they mentioned that they are going to place a 30,000 liters masonry tank, that was like wow. Because what I found here was a very huge bill that I, with the population and with the capitation, I was just wondering, how do I just go about it? But on arrival, they just were sent, like from God and from the Bruce. So they arrived and embraced. So we started the project, and here it is. It has been accomplished. It has been very, very marvelous and amazing. And especially to me, who is the... at the key there at the table, trying to just see that things go well, and especially with the bidding. So one thing, and the truth, the first thing is about the bidding. It has marvelously and amazingly reduced, almost slicing, almost putting it aside. That we are now going to have, we are not going to have the anxiety with the provision of water from above. This tank wakati imeja, I think I will be the happiest Linda, or the happiest head teacher around, because in matters of bearing, that one I have no anxiety now. Secondly, these children have been having issues with the drinking water, because we had some days no water because sometimes it's being rationed. So we would like go like 2 days, 3 days without water for the mtoto ambaye ametoka home ambayo bado maji haijafika. So I could look at them and wonder, this imefungwa. Mfua matanki ile tulijaza juice, maji imeisha. What do we do? So I'm very, I appreciate the fact that now niko na watoto, hata akienda kwa tap, bado maji atapata. The third thing is, we would like to cook there, but when there was no water, the mipango ya kupika inaishia hapo. However, little of the food is, but without water, we would suffer much. But now, we are so happy that we have provisions za maji. So even I'm thinking of starting a project ya uji au ya chai. Sababu watoto wengi wanatoka nyumbani hawajapata kitu cha kukula, lakini wakipata kauji hapa with maji, hata kuongeza unga itakuja, hata ile kukoroga uji itawezekana without anxiety. Tena hapa pamekuwa pakipitia wazazi, mama mboga akitaenda kutafuta mboga huku, anapitia hapa anakuta hakuna maji. Saa hii mama mboga huyo akitoka hiyo shamba akipitia hapa, hata ambiwa hakuna maji, juu maji ilikuwa imefungwa hiyo siku, anakuta hakuna maji. But saa hii atakuta maji ya kunywa na endelee na safari. Ataenda afanye biashara zake jioni, apate kitu ya kupatia huyu mtoto. So we are very grateful. Cleanliness, sprinkling of water hapa kwa hii dust yote, tutakuwa tunaisoak. So we are very much grateful. Hata ni hivyo. Cha ukweli nilisema aje, yule mtoto tutapata bado hajanadhifiwa kutoka home. Tukoledes hapa, tutamuonyesha jinsi ya kuosha, osha, kumpanguza maji karai, eda uoge na wapi, macho, kuwa smart. So hata cleanliness, kwa madarasa, kwa vio vietu, kwa office, naona, hiyo mambo yote. Even sharing with my neighbor. So, hii maji
imetupeleka level ingine ambayo hatukuwa na ilikuja like something we wouldn't have managed to do. There is no way you would have managed to obtain such a facility here. So we are very grateful and God bless you. Kwa machina ni Vincent Goyech, kiongozi wa community kwa Mimwaita Village. Kile kitu minataka kusema ni tanki imeletwa na World Vision na Kenya. Itasaidia community, itasaidia watoto. Wakati wa kiangazi, hata community wataweza kunywa hii maji. Sio ati ni ya shule peke yake. Community wataweza pata maji ya kunywa. Sahile kama hakuna maji. Kitu ingine mimi nashukuru ni watu wa World Vision na Kenya. Kwa hii kazi wamefanya. Wamefanya kazi mzuri. Na tunaomba wakipata mawatizi wengine watusaidie, watuletee. Tuko na projects mingi hapa imekwama. Sasa tunaomba hawa wafatilizi wengine wakuje watusaidie mambo ya barabara. Ile kitu hatuna ni dispensary, hatuna dispensary hapa kabisa. It is a distant walk. It is almost 30 to 20 kilometers na jinsi ya kwenda huko inakuwa ngumu kidogo. Ile ingine ni Nakuru, ingine ni Rongai. Sasa hakuna ile kwa karibu hapa. Sasa tunaomba wafatilizi wengine watusaidie na hiyo. Tuko na kuanja na tuko na kila kitu. Shida ya maji hapa tunapata kutoka Molo. Ile tunatumia na Ruasco. Lakini inatoka Molo. One time ile mtungi ilingia kwa hiyo pai. Tulikaa bila maji the whole month. Mwezi mzima. Ng'ombe inataka maji. Watu wanataka maji. Sasa na hiyo iko Molo. Watu wa Molo wakisema yes, yenda Rongai, hasa tapata maji wapi? Sini itatusaidia. Wazo maji kutoka kwa area nyingine iende kwa area nyingine, wenyewe atasema hii maji ni yetu. Sasa asanteni sana.